Yes bana, kufuatia kifo cha muigizaji na mchekeshaji wa Nigeria Johnny Akafola maarufu kama Mr. Ibu, kilichotokea mwezi wa 3 tarehe 2 mwaka 2024, mapya yameibuka baada ya kudaiwa kutengwa na wake zake na huku binti yake wa kambo akichukua akaunti ya TikTok ya msanii huyo na kuibadili umiliki wa akaunti hiyo na kuifanya iwe yake. Mr. Ibu alitalakiana na mke wake wa kwanza ambaye alichukua akiba zote, huku mke wa pili Stella Maris akimshutumu Mr. Ibu kutembea na binti yake wa kambo ambaye anafahamika kwa jina la Jasmine. Hali iliyopelekea kuugua kisukari, alipatwa na tatizo la damu na kuganda na kufa kwa mishipa ya miguu. Aliuza mali zake zote na hatimaye mguu wake ulikatwa kutokana na ugonjwa kuathiri mshipa mmoja wa kifundo cha mguu. Mke wa pili alimtaka mnunulie iPhone ya 15 kwa pesa zilizochangishwa kwa ajili ya matibabu yake wakati akiwa katika hali mbaya. Hata hivyo, binti wake wa kambo alifuja pesa hizo za upasuaji sambamba na kujimilikisha akaunti zake za Instagram za Mr. Ibu na TikTok zenye wafuasi zaidi ya 1,000,000 na kufuta picha zote za msanii huyo. So bana, hii ni story kubwa ambayo inaendelea huko Nigeria by the way, kuhusiana na hiki ambacho kinachomkuta Mr. Ibu sasa hivi juu ya familia yake pamoja na mkewe kuweza kumfanyia unyama kama huo, hali ambayo inaelezwa kwamba ni ukatili wa hali ya juu ambayo ambao umefanywa na huyo mke wake wa pili pamoja na mtoto wake wa kambo ambaye kama unakumbuka Mr. Ibu watu walimchangia kwa ajili ya matibabu, lakini pesa hizo bana binti yake aliweza kuzitumia yeye vibaya. Na hivyo bana, kama unakumbuka mkewe wa pili kipindi ambacho Mr. Ibu yupo hospitali, basi mke huyo alikuwa anataka anunuliwe iPhone ya 15. So bana, kifo cha Mr. Ibu kina maswali mengi na wengi wamekuwa akijiuliza inakuwaje mwanamke anakuwa mkatili vile. So bana, tuambie wewe hapo umejifunza nini kuhusu kisa hiki ambacho kimemkuta Mr. Ibu. So bana, mpaka Mr. Ibu umauti unamfika amekuwa hana mali yoyote ile ambayo anaimiliki, huku familia yake ikiwa inajimilikisha vitu vyote. So drop comment hapo chini utuambie umejifunza nini kuhusiana na kisa hicho. Utakomentisha kinoma noma. Bye bye.